from now utakuwa tunaingia ndani, tunaongea pia na mwenye shule hapa ili aweze kutueleza ni nini ambacho kimeweza kusababisha wakaweze kubomolewa na wameadhirikaje, na what are they going to do. Right away tuko na one of wale ambao ni affected people ama the victims kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hapa, na ningependa pia tuongee nao, maana ukijaribu kuangalia piga picha yangu, ukijaribu kuangalia utaona nyumba nzuri ama nyumba nzuri sana ya kifahari ambayo imeweza kubomolewa. Mwanzo pole sana, maana nimekupata unaumia kweli, na ukiona mwanaume anamwaga machozi kumaanisha it is very painful. Wewe tunakuita nani? I'm James. I'm Congolese. Nimesikia hii mambo. Na mimi nafika sasa hivi nikakuta nyumba yangu imerushwa chini. Ndio. Lakini kwa moyo wangu I don't feel well. I feel bad. Like wewe au kuepo karibu wakati ambapo ilikuwa inabomolewa? Mimi sikukuwa karibu, nilikuwa mahali. Nikasikia na liitwa nyumba yako inabomolewa. Ndio. Lakini kuja ni check nyumba yangu nione gesi iko. Ndio. Lakini sasa hivi nimeona imerushwa chini. Like ndani kulikuwa kuna vitu ama zilikuwa zimetolewa? Ilikuwa vitu yote hapo, kwa vitu yote ilikuwa ndani. Hakukuwa na kitu yoyote. Ilikuwa na vitu yote nzima. Nilikuwa nimejenga kila kitu. Finishing everything. So bado huko bado huko umeingia. Sikuwa naingia. Ehe. Like nikuulize kwa mfano nyumba yenyewe imegharimu kama pesa ngapi kutoka mwanzo mpaka mahali imefika ikawa juu, maana sasa hivi tuna ile ipo chini, imetumika kama pesa ngapi? Hii nyumba yangu ilikuwa like 3 million. 3 million. Yeah. Pole sana. Pole sana. Na kulianzaje na mambo yamekuaje ili kaweza kufikia mahali hapo? Yeye nilisikia ID kitu Friday. Yevo ati kuna kesi fulani na mimi sijui. Ndio. Na mimi nikasema nilikuwa mbali. Nikapigiwa kufika hapa saa hii. Nyumba yangu imebomolewa. Imebomolewa sasa sijui cha kufanya. Ndio. Nasikia roho yangu si I don't feel. Pole well. Sana. Pole sana. Na shamba lenyewe katika sehemu ambalo ulikuwa umejenga ulikuwa umenunua? Hii nilikuwa nimenunua. Ulikuwa umenunua kama hela ngapi? 200,000. Na mtu ambaye alikuwa amenunua kutoka kwake ukijaribu kumpigia simu anasemaje? Ashik simu sahi. Napigia ashik simu sijue mahali yako sahi. Yeah. Na huyu mwenye uko naye ni dadako ama nani kwako? Yeye ni dada yangu. Ndio. Na yeye amenipigia tukakuja hapa. Ndio, na yeye alikuwa na nyumba hapa. Mami, unaweza sogelea kidogo tafadhali tukoongea? Kwa mfano na wewe ulikuwa na nyumba sehemu hapa ilikuwa ama ni nyumba tu ya kaka yako? Ndio. Na umetokea pia sehemu ya Kongo na yeye. Ulipataje habari ya kwamba nyumba imeanza kubomolewa kuna kutabomolewa? Ndio. Fika hapa tukapata amebomoa nyumba. Ndio. Tuko na huzuni kabisa. Poleni sana. Poleni sana. Mpendwa mtazamaji, ukijaribu kuangalia hawa ni one of the affected people ama victims kuhusiana na nyumba ambazo zinabomolewa. Tunaita kwa reli. Hapa kwa reli ndo kunaendelea kubomolewa, na kama vile ndugu ametueleza kwamba yeye ni Mkongo, na nimempata ana huzuni sana na anaumia moyoni mwake, na kiukweli ukimuona mwanaume anamwaga mchozi kumaanisha kwamba it is very painful. So ameweza kutueleza, amesema nyumba yenyewe ime cost over 3 million Kenya shillings zaidi. Eneo lenyewe pia alikuwa amelinunua kwa pesa taslimu 1,200 ambao ni pesa ya Kenya.